nikaona amechukua kisu. Nikajua hapa sasa next ni kuniua. Nikajikaza nikakimbia kwa stairs. Nikaingia kwa ghorofa juu. Kuangalia nyuma anaita mzee tena wanifuate juu. Nikaruka kwa jirani. Ndio nikakuja nikafunjika hii mifupa yote hii na hii. Watoto walienda nyumbani. Hata hawajawahi niona. Nimekuwa kiwete tu kimchezo tu. After working for close to 2 years in Iraq, Gladys decided to come back to Kenya. But this time she came on a wheelchair. What happened is her boss in Iraq mercilessly beat her until she had to flee from this home by jumping from 2nd floor into the neighbor's home. She broke her legs. But today she's here to tell us what exactly transpired and how we can help support her and build her life back together. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira. Kwa majina naitwa Gladys Kwamboka Mukaya, kwetu ni Keroka, Rigoma. Kwa maisha yangu mimi nilikuja Nairobi almost 4 years au nikajaribu kutafuta vibarua nikakosa. Sitakukosa nikaamua nianze mchengo. Hiyo miaka yote nilikuwa nafanya mchengo. Kati nilikuwa nafanya mchengo kuwaso watoto maisha. Ndio mara ya kwanza nikaenda Saudi. Nikamaliza contract. Ilikuwa 2019. Nikarudi. Ile ya huko Saudi ni ile ya kusaidia wazazi na familia. Tena nikarudi mchengo 1 year tena. Hii ni mwaka gani sasa? Kutoka Saudi. Nilienda 2019 after corona hiyo yote. Nikamaliza miaka 2 ndio nikarudi. Ilikuwa ndio December 2021. I think ndio nilirudi. Kufika Kenya nikamaliza 2 weeks sina hata shilingi. Juu ya ile pesa ni kidogo ya kusaidia familia na watoto wasome. Ikabidi tena nianze mchengo. Nikafanya at least ikafika ilikuwa hapo mwezi wa Disemba. Ndio mama akaniambia hapana, kuna mkisi hapa anapeleka watu kwa ofisi apate nini? Waende Iraq. Kuna kazi Iraq. Nikamwambia haina shida. Already sijajipanga na ndio huyo mchengo na simeanza kuisha. Ile maisha ya kuazo. Kaanza process ya nikapimwa medical kila kitu. Kafika siku ya kuenda. Tulienda tarehe 28 mwezi wa Disemba. Tulikuwa wasichana karibu 12 hivi. Tukaenda tukafika Iraq. Kufika Iraq hawa wengine wako kwa ofisi, mnaweka kwa ofisi moja, mnafungiwa hapo. Mpaka bosi akuja kufanya nini? Akununue. Wakati tulifika huko tukapelekwa kwa medical, bila tulifanywa medical bosi akakuja. Tukaelewana kama umewahi enda nchi nyingine ni $300. Yeye akasema hizi nilipa $300 na ananipea chakula. Ikabidi wakate $50 anipee $250. Kufika hapo mimi sikukataa. Already hata ukiangalia kwa hiyo ofisi wasichana ni wengi na hawana kazi. So wewe haukuwa ati umeshaambiliwa kazi wamekuorganizia, ni mtu akuja achague? Ni huku unaenda huku unaitwa. Mnaongea na boss direct. Kielewana ndio upate kazi. Hata uwezi si kama hii unapewa mahali popote unasaini. Huko unaongelelewa ndio wasaini kivyao. Kafika mahali hiyo chakula nilikatwa 50 hakuna, ni asubuhi na jioni, lunch utaweza hivyo. Kama unakula lunch kama wageni wako jioni ulale hivyo. Sasa nikaanza kucomplain hii chakula walinikata sioni. Nikapelekwa kwa ofisi. Walinichapa wakaniambia lazima umalize contract. Maisha ikaendelea kukua ngumu. Sasa vile aliona ofisi imenichapa imerudisha kwa hiyo ofisi tena. Yaani kwa hiyo nyumba tena. Ndio wakaanza kunitesa zaidi juu sina la kufanya. Nikapiga. Kwa hiyo ofisi ni ya Wakenya? Ofisi huko ni Iraq, ni ya Waarabu.
Hata So Waarabu ndo wanakuchapa sana. Hata hapa Kenya huyu Mwarabu ako hapa mmoja. Nikaona kwa nyumba. Nikarudishwa kwa nyumba, nikaendelea na kazi. Lakini mateso ni ile kubadilika. Nikaendelea hivyo, nang'ang'ana na maisha. Sasa nikasema hata nikicomplain nitaenda kuchapa. Nikuvumilia. Nimevumilia juu sasa ndio nipate pesa nitumie watoto wangu. Niko na watoto 3. Mmoja class 8, mwingine 7, mwingine 3 na familia inanitegemea. Sasa ikabidi nivumilie ile mateso. Nikiendelea kupiga simu hapa Kenya juu nilikuwa napewa mara moja wifi. Huko laini ya Kenya asifanyi, tena Safaricom asifanyi. Ilibidi nivumilie nikae hivyo mpaka siku yenye nitapata wifi. Nikaendelea hivyo, nikavumilia. Maisha inaendelea kunikalia magumu. Ikafika mahali sasa hakuna kuelewana kabisa. Hata mtoto akifanya kitu ananisinzia na ninachapwa. Hawana ile time ya kuangalia kamera. Kamera zilikuwa kila mahali lakini hawana time. Okay, mimi mwenyewe njaa mpaka saa zingine nasikia kuanguka. Itabidi niende nichukue chakula nifanye nini? Nikule kama ametoka. Sasa atakuja kunichapa nimeipa chakula. Na hiyo ananichapa lakini mimi navumilia. Ile kichapo si mtu anagonga tu, anakuchapa, anakutema mate. Yaani ile tu ya madarau. Mimi nikaendelea na kazi juu sasa sina any option. Ikafika mahali sasa ameanza kukaa kama mwenye hata amani kwa hiyo nyumba hakuna. Hata mtoto akifanya kitu ni mimi nimefanya. Inafika mahali hata nimeosha vyombo anakuja asimwage. Hata nimwambie nimesikia vibaya, yeye ni kunigombanisha na kunichapa. Hana time ile tutaweza ongea. Nimepitia mateso huko. Nilivumilia ya kutosha. Ikafika mahali akaniambia niongeze mwaka ingine sasa ikuwe 3. Nikamwambia hapana, lazima niende nyumbani. Na hii sikuwa nataka kumwambia. Nikavumilia. Nikamwambia hapana, naenda nyumbani ndio nifanye nini? Nirudi. Akaniambia kuna pesa zangu nimejaza hii ingama amenijaza mpaka 2025. Sikumwambia, nikamwambia acha kwanza niulize. Si uniwekee wifi. Ndio akaninyima wifi miezi 3. Sina wifi, sina kitu, niko hivyo kwa hiyo nyumba. Sasa unafanya kazi kwa hiyo nyumba? Unalipwa hata? Alikuwa ananilipa hizo 250 kutoka nyuma. Ikafika mahali tulikuwa tunasumbukana mpaka nimuongelesha ndiye anitumie. Ikafika mahali akaninyima hiyo msara 3 months. Hapo ndiye alinisimia wifi akaninyima sara. Nikaanza kumpembeleza sasa juu watoto nyumbani wanasumbuka. School fees hawana, chakula hawana. Nikaanza kumpembeleza. Ikasindikana. Kutoka nyumbani Kenya hapa wanampigia simu anasema mimi siyuko kazi. Na nilitoroka anawaambia siyuko kazi. Sasa na mimi unajua nasikia juu ni Kisungu wana communicate. Sasa najiuliza kama huyu mtu ameanza kusema siyuko kazi. Na niko hapo. Nitafanya nini? Unajua hapo sasa nikaanza kuogopa. Mimi mwenyewe juu mahali nilikuwa nalala iko open hata usingizi silali. Hata nikisikia akikuja juu naanza kutetemeka ile uoga. Juu walikuwa amekataa siyuko kazi na ajui mahali niko. Mimi hapo sina wifi, sina kitu yoyote nitacommunicate niwaambie amewadanganya ama amefanya nini. Nikaendelea. Mwezi ingine ikakuja na hao wakampigia juu ya hakuna otherwise. Tena nawaambia sijaimuona. Na niko hapo kwa hiyo nyumba. Imefika miezi 3. Okay? Hapana, nikaona huyo mtu mahali imefika amekuwa more worse. Hata hiyo wiki alikuwa amenichapa zaidi juu ya chakula.
nilikuwa akatoka nikachukua chakula, juu ananiona kwa kamera. Nikachukua chakula nikakula. Vile nilikula akakuja akaniambia niliona umechukua chakula. Nikamwambia yenyewe nilikuwa na njaa ndio maana nimeipa chakula. Hakusikia. Nilichapwa ile na sijui yani anachukua kiatu ananichapa. Anachukua kifagia anakata hii miti ndio alikuwa ananichapa. Mimi sikufanya kitu, sasa nitatoroka wapi na wamenifungia. Nikavumilia tu akanichapa akanimaliza nikaendelea na kazi. Ikafika ametoka. Mtoto akaniambia nikaomba mtoto wifi. Vile nilimwomba nikaanza kutuma hizi audio, hata alikuwa ananichapa nikimrekodi, nimeweka simu mahali na mrekodi. Nikaanza kutuma, nikatumia hiyo program yenye alinipeleka kwa ofisi, nikatumia group. Vile niliwatumia, ajui kama niko na wifi, aliona lakini hajajua ni nini inaendelea. Ndio akaniita. Ilikuwa saa 3 ya asubuhi. Saa 3:30. Akaniita akaniuliza ulitoa wapi wifi? Juu zile picha nilituma vile wamenipiga zile audio vile ananifanyia anapasua vitu, amepasua vioo. Already wamemtumia juu nilishare mpaka namba yake. Ikafika sasa hapo ndio alianza kunichapa. Akaita mzee wake alikuwa ametoka, wakakuja wakaanza kunichapa wakaniambia wakaniambia mbona umetustaki? Juu mimi mwenyewe alikuwa anasema si yuko kazi. Ndio nikaanza kuambia watu Kenya niko kazi lakini hataki kunili. Niko kazi lakini amenisimia wifi na sina line yeyote ndaweza communicate na nyinyi. Hiyo ndio ilimpea pressure. Akanichapa. Tangu saa 3 asubuhi mpaka saa 7 wamenikalisha chini. Ni kunichapa tu, alinichapa na kifagio, hii miti ya kifagio ikaisha. Kachukua slippers akanichapa ikaisha. Yaani alikuwa ananigonga na kitu chochote. Na ile hasira amepasua vioo ya nyumba. Niwaeleze nimetoa wapi wifi. Nikawaeleza fungua saa fulani niliekewa na mtoto. Huyo mama hataki akachukua ile mouse akapasua. Huyo mama hataki tuone ukweli iko wapi. Ni kunichapa tu ila hasira watu wamemwambia na alikuwa amedanganya si yuko kwake. Akanichapa. Sasa amepasua vioo kwa nyumba na mimi najiuliza nikitoka hapa. Amenichapa. Hii vioo amepasua atasema ni mimi. Ikafika mahali akatoanisha kamera. Kamera siko kila kona. Akaanza kutoanisha na ila hasira. Nikajua hapa sasa next ni kuniua. Na kuniua aseme ni mimi nilikuwa sarakasi ya kupasua hivyo. Ndio maana nimejiua. Nikapata nguvu kidogo. Ndio nikakimbia kwa stairs. Na yeye kitambaenda alikuwa amemwaga vyombo chini. Nikaona amechukua kisu. Niambie ukweli ni nani amekupea wifi. Na anakaa sana kugombana. Na wamenichapa. Na hiyo njaa ya jana na hiyo siku sikuwa nimekula. Sasa mimi nikaona hapana, mbona nikufe na niko na nguvu. Nikajikaza nikakimbia kwa stairs. Nikaingia kwa ghorofa juu. Kuangalia nyuma anaita mzee tena wanifuate juu. Ilibidi nitoroke mlango ya juu, nikaruka kwa jirani. Ndio nikakuja nikavunjika hii mifupa yote hii na hii. Juu nilikuwa na save maisha juu niliona mahali imefika next amepasua vioo ya nyumba kila kitu. Sahani ni ile anachukua kikomba anagonganisha mahali inagongo. Sasa hiyo nikaona hii sarakasi yote atasema ni mimi nimefanya nini? Nimefanya na amekata kamera zote. Ilibidi nitoroke. Uliruka kutoka umbali wa kiasi gani? Nilikuwa Kama second floor. Second floor. Lakini nikaanguka kwa neighbor. Na ile nduru yote watu walikuwa wamejaa nje juu walikuwa wamefunga lakini watu wako hii. Juu walikuwa na mesoea vile alikuwa ananichapa. Sasa vile nilifika chini watu wako hapo. Nimevunjika already. Wakakuja akachukua hiyo simu mahali nimeiweka akaenda.
Wakati umeanguka kwa jirani, nani walikuja kukurescue hapo ndio upate hata matibabu? Ulipata usaidizi pale kwenye ulianguka? Okay. Wakati nimeanguka chini, hao majirani wako. Okay. Mwanamke akapita, wakafungua sasa ile, si wameona already wamekuja, wameshuhudia nimeanguka. Ndio wakaenda main, wakafungua mlango, wakafungua geti. Mama akafika, wa kwanza kuangalia hivi mama akafika. Akaulizwa, Sara, mbona unamfanyia hivi? Akadanganya ni hii chain alikuwa amechukua. Hata niko na alama yake hapa, alituma hata hiyo picha. Akasema ni hii chain amepata nayo. Watu wakamwambia na hiyo uko nayo? Nikamwambia. Akasema kuna ingine kwa nyumba. Nikamwambia hapana, hivyo nimefunjika, niko chini. Na wao majirani wamepigia polisi already. Nikamwambia hii chain nilikuja nayo kutoka Kenya. Hata niko na picha yenye nilikuja nayo. So akasoti maneno, huyo mama akarudi ndani. Mzee ndiye akakuja akasema hakuongea. Wakaenda na rafiki yake, huyo ni neighbor sasa. Na polisi mmoja wamefika, hawataki kuongea. Wakanipepa nikapelekwa uzi. After kupelekwa uzi nikafungiwa tu. Walikuwa boss mwanaume na jirani mmoja na polisi mmoja. Wakanipeleka hospitali. Vile nilifika hata sikufanyiwa kitu chochote. Ni ile tu wakanifungia ya emergency pande juu mguu ilikuwa imeregea. Hii mfupa hakuna na hii. Ilikuwa imeregea tu. Lakini ilikuwa internal, ni nyama tu imeshika, damu ikutoka. Wakanifungia. Nikajaribu kukataa sirudi kwa ile nyumba. Nilikataa almost 1 hour tu. Nilikataa kabisa, nikasema ili mnipeleke polisi. Ama ofisi. Wakasema ofisi wamekataa. Waliniambia ofisi ya Iraq imesema nini, imekataa wewe. Hautaenda ukiwa kama umeumia. Nikawaambia basi wanipeleke kwa polisi. Polisi wakasema mahali tunaenda kukuweka na hii mguu hapana. Nikamwambia nikirudi kwa ile nyumba nitaenda kukufa tena. Ndio polisi akasema tumechukua details zako, hautafanyiwa kitu. Nikamwambia mko na ukweli na hakuna kamera wametoanisha. Nilikataa almost 1 hour tunapishana nao. Nilikuwa nalia uchungu. Wakaniambia hapana, kitu utafanya tutaenda na wewe mpaka kwa hiyo nyumba. Tukuweke mahali wa connect kamera, huyo mama asikuongelesha, usimuongeleshe mpaka tupange vile unaenda Kenya. Nikamwambia wanipee simu tuongee na ofisi. Wakakataa. Hiyo simu yangu imechukuliwa sasa, mimi sina kitu chochote. Polisi wakasema hatutafuatilia kwanza mpaka utipi. Wakaniachanisha hapo. Wanaongea Kiarabu na mimi vitu zingine sielewi. Akasema tutakuacha wapi? Hospitali huwezi achwa huko. Hatuwezi kukupeleka polisi. Itabidi urudi kwa hiyo nyumba. Na hiyo sasa polisi ameanza ukali. Mimi nikaona, nikasema chenye itafanyika ifanyike. Hapo vile tulitoka uzi wakanipeleka nikatolewa vidole kwa polisi. Fingerprints. Ndio tukaanza kuniwapembeleza nikae kwa polisi at least ndio nirudi Kenya, wakakataa. Wakanirudisha kwa hiyo nyumba. Vile wanirudisha kwa hiyo nyumba, wakanitandikia kakitu chini. Juu mguu hata ilikuwa imefungwa. Vile wanitandikia hiyo kitu chini, wakawaambia asiniongeleshe. Asinipige tena. Already maneno iko kwa polisi. Nikalala hivyo sikukula hiyo siku tena. Juu niko hapo mama aniongeleshe, sisi ameambiwa asiniongeleshe. Kesho yake tukaamka asubuhi, tena tukaenda kwa polisi. Nikaambia polisi chakula kitu. Akanipaia vitu vingine hivi nikakula. Ndio nikajasiwa vitu. Siku ya pili ndio hiyo nikajasiwa vitu. Tena wakanirudisha kwa hiyo nyumba. Tena nikalala hapo chini, sitting room. Ndio kesi yake nikaambiwa unafaa kwenda Kenya. Ndio polisi akakuja na bosi na huyo mwanamke wakanileta mpaka airport. Na tunguo kidogo waliweka kwa bagi. Vitu zingine zikabaki huko. Nikawauliza
mko na passport yangu? Akasema yes. Nikawaambia juu ile ID nilikuja nayo kutoka Kenya walichukua. Ile ID yangu ya Kenya mko nayo? Kaniambia yes, tumekupea mpaka ya Iraki. Akasema saa hiyo vitu ndio nilikuwa naulizia. Kufika airport wakapea wale tenants wanakaa ndani, wakawaitisha wheelchair, ndio nikaekwa. Wakawachasia, wakawaambia kila kitu, wakarudi. After kurudi wamenipea hii simu yangu sasa. Nimeitisha juu wale tenants waliwaambia mpaka mtupee details mahali wanaenda. Juu huyu ni mgonjwa, mimi mwenyewe sikuwa na GS. Plus njaa na tetemeka. Siku ngapi? 4 bila kukula. Na nimeumia. Sina dawa yoyote natumia. Ikafika sasa tukaanza process. Wakanipea hiyo simu imefurasiwa kila kitu. Ndio nikaambia huyo wa tenants, huyo mapolisi wenye wanakanga airport. Akanijasia na email yake, akanifungulia WhatsApp. Ndio nikapigia watu Kenya, nikawaambia mahali niko, nikapigia group, ndio wakafikisia huyo agent mwenye hako hapa Kenya sasa. Hiyo ofisi iko hapa Kenya. Akanipigia hiyo siku hiyo direct. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko kwa airport nakuja. Sikia vile nimeumia. Akaniuliza mbona huku niambie ukiwa huko? Nikamwambia sikuwa na simu na mara ya kwanza sikukupata tangu tuongee na wewe nikiwa na Mr. Nilijua tu aliniblock, lakini mimi kwa mambo yangu nikamwambia sikukupata. Akaniambia sawa, wewe fika Kenya tutaongea. Nikakuja kutoka airport ya Iraq na wheelchair, kanifikisha airport ya Dubai, Sharjah. Na Dubai nikakaa mpaka nikapata tena ndege ya Kenya. Kufika Kenya nikapata familia yangu imenipokelea. Kutoka hapo huyo madamu akanipigia simu agent wa hapa Kenya. Akaniambia uko wapi? Enda usi, tutakufuatilia, tutakupea pesa utipi. Sikuwa na eni vile nilikuja. Of course hakuwa anakuja. Sikuwa na eni. Nikakimbia Sarom, wakanipiga x-ray, wakasema hii mfupa na hii inatakikana kuwekwa na 150,000. Hapo sina. Nikarudi kwa nyumba sasa. Mahali tulikuwa tunaishi. Uchungu ni ile. Imefika wiki moja akaniambia tutakutumia pesa utibiwe. Wiki 2 zimepita. Kumuuliza akasema next week. Mwezi imepita. Ndio akakuja akaniambia wewe si yatima tutasaidia. Unajua hapo sasa nikakuwa stranded tena. Tuling'ang'ana tukakopesa pesa sasa ya matibabu at least. Nipate nguvu kidogo juu ile kuumwa na sina madawa yoyote. Tuling'ang'ana kafika mwisho. Mahali tulikuwa tunaishi nyumba ndio hiyo mwenyewe anadai rent. Hatuna. Ikapiti tukafungiwa ndio tukakuja mahali saa hii tuko. Huyo alinisaidia. Uwezi shughulika matibabu, rent, ikashindikana. Ndio tukapigia, ndio akatuambia at least kuja muishi hapa. Ndio muendelee na matibabu, ukipona si mtaangalia vile mtafanya. Na mimi nikawaambia agent amesema atanitibu. Hivyo nitakuwa na pesa ya kujitibu. Kutoka hapa hakunisaidia kitu chochote. Na sasa hakuongeleshi? Aniongereshi kabisa. So umekuwa ukienda hospitali kwa matibabu mara kwa mara ama ni ile mara moja tu ulipelekwa wakwambia wanahitaji? Nimeenda Machakos. Juu wakasema at least huko Machakos ndio tutapata pesa iko chini niekewe. Nayo ni raini. Hiyo pesa chini hakuna. Daktari anasema tafuta ya chuma peke yake basi tukuwekee. Sina. Nayo hiyo internal bleeding kuna uvimbe ilikuwa hapa. Nayo imenilemea. Ndio nikamaliza 1 month kwenda Machakos. Nikapata sasa sina. Nimerudi Sarom tena juu Machakos hakuna surgeon.
Nikaambiwa enda Sarum, at least utapata surgeon. Ndio nimekaa 3 weeks Sarum. Ndio nimefanyiwa hiyo upasuaji. Nao wanahitaji 10,000 ya kujua ni nini ilikuwa. Kumefura hiyo uvimbe. Ndio nilitoka jana usi. Sasa sijajua next. Ndio hii uvimbe vile nikipona hii vile nimefanyiwa upasuaji ndio waweke chuma kwa mguu. Jua hawataweka na hii ni mbichi. Wakasema hizo nyama hazitafurutana na bandage. Pole sana Gladys. Saizi vile umekuja hapa Kenya, watoto wako wako wapi? Wanaendelea vipi? Masomo iko aje nao? Kwa sababu sasa unashughulika na mambo ya matibabu. Ni rahisi kwamba hizo vitu zinakustress, kila kitu inakuja kwako. Kunaendelea aje? Watoto walienda nyumbani, saa hii wako nyumbani. Hata hawajawahi niona tangu nikuje juu. Already maisha ilikuwa imekuwa ngumu wakaenda nyumbani. Wako shule nyumbani lakini ni ile. Hakuna pesa ya school fees. Mimi mwenyewe sijawahi enda nyumbani juu ya hii. Fare peke yake ya kukuja watoto kuniona hakuna. Ya kwenda kuwaona hakuna. Chakula imekuwa shida. Sorry Gladys. Wako nyumbani. Pole sana. Umeambiwa unatakikana kutafuta pesa ya matibabu. Unaweza tuambia kwa jumla ni pesa ngapi zinahitajika ili at least upate kuwekewa chuma uweze kutembea vizuri? Alafu pia ungependa kuona maisha yako ikibadilika ikae vipi after Wakenya wamesikia story yako na wangependa kukusupport? Mimi naomba Wakenya wenzangu, mahali nimepitia sitaki kukumbuka. Kwa sasa naomba usaidizi. Nikipata tu kidogo hiyo 150 inatakikana niekewe chuma. Kutoka hapo na at least nipate chakula nikule nipate nguvu. Na yeyote atakayesikia, kila mtu mapato ni kidogo. Yeyote atakayesikia hii sauti yangu na kilio changu, at least nipate pesa kidogo nianze biashara hata kama ni ya kuuza nyanya. Juu saa hii mguu sitaendelea ile mchengo nilikuwa nafanya. Na mimi hiyo mchengo ndio nilikuwa najikasa nayo napata mapato. Saa hii hata ni ngumu kuenda mchengo juu ya hizi chuma nitawekewa. Na kutoka hapa nikitibiwa kitambo nipone nilikafe niende kutafuta kazi, watu ni mapito. Naomba usaidizi watoto wangu wasiache shule kwanza. Hiyo ndio kitu nikilala nafikiria. Mtoto ndio yako class 8. Mwingine ako class 7. Hao wakimaliza nitapata pesa hapi ya kuwasomesha. Naomba usaidizi. Wakinisikia tu wanisaidie nitibiwe. At least nipate na chakula yenye at least itanipea nguvu ndio nipone haraka. Hivyo tu. Namba ya simu 07 11 34 9555. Nasema tena 07 11 34 9555. Okay. Na italeta jina gani? Gladys Mukaya. Sawa. Pole sana Gladys kwa ile ambayo umepitia. Matumaini yetu ni kwamba Mkenya mwenye atasikia story yako pale nje ataguzwa na aweze kukusupport ili uweze kwanza upone. Kwanza kabisa tunataka upone ndio uweze kuanza kushughulika na mambo ya kibiashara, mambo ya kutafuta mali utapata kipato. Lakini kwa sasa maombi yetu ni kwamba upone uweze kurudi vile ulikuwa. Na tunakutakia kila laheri. Kuna kitu ungependa kusema kabla tumalize? Naomba kwanza kitu yenye nasema ni asante kunifuatilia. Tangu nikuwe usio imeshindikana hiyo wiki sote 3. Tumeongea kwa muda mrefu. Lakini kwa siku ya leo nimesema asante. Na niko na imani vile mmekuja hapa nitapata matibabu. Amen. Nitapata tu nipone. At least kuna mwingine na yeye atasikia hii sauti anisaidie kimapato na mimi nijiendeleze hata kama ni biashara kidogo. Tutainuka pamoja na nitashukuru. Amen.
Gladys, yale mateso yote umepata ukiwa Saudia imekuwa affect aje kimawazo? Unaweza kulala vizuri? Uko vipi? Unaweza explain? Huko ilikuwa yani, hata nikiimagine ninaona kama nimestuka juu, sikuwa na amani. Kulala peke yake ni kugombana, yani sikuwa na amani. Sasa unajua ile mauchungu nilikuwa nayo, na tena ndio nimejipata nimeumia. Familia yenyewe natoka yenyewe chiezi. Yani nalia nasema Mungu, mbona haya yote? Na mimi nilikuwa na imani at least nitainua familia ama nisomeshe watoto juu ile mashida yenye tulikuwa tunapitia, sikuwa nataka watoto wangu wapitie. Nilikuwa na at least niwasomeshe. Sasa ndio nimekuwa kiwete tu kimchezo tu, sina la kufanya. Watoto ndio wananipigia simu, mama uko aje? Nawaambia niko. Wanajua kwamba umeumia? Niliona nikiwaambia nitawaafect kimasomo, lakini ile pesa wananiitisha kama huyu wa klasi, ananiambia nimpaie hata calculator sina. Mtoto akiniambia kitu na mwaiti nitakupea, na hapo sina mimi mwenyewe, hata chakula ni shida, lakini nawaambia nitawatuma. Na unajua mtoto akikuambia haezi sahau, anakukumbusha tu. Mama ulisema utatutumania lini? Nawaambia sijai waambia kama nimeumia. Juu hata nikiwaambia na watastuka, na mimi ndio. Pole sana Gladys. That has been the story of Gladys. You've heard the kind of challenges she underwent in the hands of her employer back in Iraq. Right now she's in Kenya, in Athi River, and she's struggling to get treatment for her broken leg. At least once she gets healed, she can pick up the pieces of her life and move forward. Are you there and you're willing to support her, put her life together? Please reach out to her through the number that we shall put on the pinned comment. And as always, we always are so grateful for your support, standing in the gap for our guests. We can never fail to thank you. Thank you so much for staying with us till the end of the show. See you next time. My name is Yvonne Khaled.